Je, kuna mambo ambayo usiyojua kuhusu Rayvanny? Basi leo nimekuwekea mambo kumi kabisa usiyojua kuhusu Rayvanny, msanii wa WCB. Rayvanny ni mwanamuziki wa pili kusainiwa katika label hiyo ya Diamond Platinum's WCB baada ya Harmonize. Baada ya hapo amelitangaza jina lake na kuachia kazi nzuri nyingi nyingi ambazo kwa sasa zinafanya vizuri, ikiwemo Pepeta, Chuchumaa, Kijuso, Kwetu pamoja na nyimbo nyingi nyingi. Kutokana na uzito wa jina lake, kwa mara kwanza Bojaro TV tunatoa music facts, tunakuletea mambo kumi ya kawaida kabisa kumhusu msanii wa mkubwa Rayvanny, lakini si rahisi kuyafahamu. La kwanza, je, unajua mpenzi wake Rayvanny Fahima ambaye amezaa naye mtoto mmoja ametokea katika video tatu za msanii huyo? Kwa mara ya kwanza alionekana katika video ya Kwetu ambayo ni ngoma yake ya kwanza ya Rayvanny ndani ya WCB. Video ya pili ni Natafuta Kiki na video ya tatu ni Safari aliyomshirikisha Nikki wa pili. Wengi wenu nadhani mjui kabisa kuhusu hilo, basi kupitia hapa utajua. La pili, licha ya kuwa mwimbaji mwanzoni Rayvanny alikuwa kirap, kitu hicho kimemfanya kushirikishwa mara kwa mara na marapo wakubwa kama Fidi Q, Chido Man, ila kwa kukumbuka ni kwamba Chido Man alimshirikisha Fidi Q katika ngoma yake itwayo To Farati ya Mtaa. La tatu usilolijua kuhusu Rayvanny, ngoma ya Rayvanny iliyopata views zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube ni Kwetu. Ngoma hii ina views zaidi ya milioni 11.2, nyingine zote zilizobaki zina views chini ya milioni 10, lakini kwa sasa anyway tete imesha take over. Okay, je, ili la nne uenda ukalijua wewe usilijue. Ni msanii wa pili kutoka WCB kuchaguliwa kuwania tunzo za BET baada ya Diamond Platnumz, lakini ni msanii wa kwanza ndani ya lebo hiyo na bongo kiujumla kushinda tunzo hiyo mwaka jana. Alishinda BET kupitia kipengele cha Viewers Choice Best New International Act. La tano usilijue, Queen Dalini ndiyo msanii pekee wa kike aliyeweza kumshirikisha Rayvanny katika ngoma yake tangu msanii huyo kujiunga na WCB. Mwanadada huyo alimshirikisha Rayvanny katika nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Kijusho na ilikuwa hit kweli kweli. Je, ili la sita, unajua kama Jason Derulo ni miongoni mwa waimbaji kutoka nje ya Tanzania waliomshirikisha Rayvanny katika ngoma zao? Derulo alimshirikisha mwimbaji huyo katika remix ya ngoma ya Tiptoe. Awali Rayvanny aliweza kushirikishwa na Bahati kutoka Kenya, Safi Madiba na wasanii wengine kutoka Nigeria. Ili la sabu ndo nalijua, ngoma ya Dogo Janja Ngarinaro ndio ngoma ya kwanza kufanyika katika studio ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Surprise Music, na producer wa studio hiyo ni Rashid The Don. Je, unajua hilo pia? Okay, la nane. Licha ya kushinda tunzo ya BET zinazotolewa Marekani, hakuna taarifa zinazoeleza iwapo Rayvanny amewahi kushinda tunzo yoyote Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. 9. Baada ya Q-Boy Msafi kuonekana katika video ya Rayvanny Natafuta Kiki iliyotoka August 2016, miezi miwili mbele baada ya hapo alimshirikisha Ray katika wimbo wake Mugacherere ambao walifanya pamoja na Sheta. Ya mwisho kabisa, Rayvanny ni msanii pekee wa WCB kufanya kukutana na Diamond katika ngoma tatu. Mwanzo alishirikishwa na Diamond katika ngoma Salom, wakakutana katika ngoma Zilipendwa iliyokutanisha wasanii wote wa WCB, pia Fresh Remix pamoja na Tetema pamoja na Mwanza. Hivi sasa ni nyimbo kama tano. Wasanii wengine wa WCB waliobaki wamefanya kukutana na Diamond katika ngoma mbili na wengine moja tu kama Lavalaba, Kuindalini na Mboso. Yes, haya ndio mambo kumi zaidi usiyoyafahamu kuhusu msanii wako pendwa Rayvanny. Yes, Vanny Boy. Kwa sasa natamba na ngoma yake mpya inayoitwa Chuchumaa. Kuiangalia Chuchumaa itabidi uende kwenye YouTube channel yake Rayvanny, utapata kuona nyimbo yake pale. Asanteni sana.